Ujambo mwanamuziki mpendwa popote ulipo, tunakukaribisha katika somo la jinsi ya kujifundisha kucheza drum set ama ngoma. Mimi ni mwalimu wako Ruben Kigame, nikikuletea somo hili kutoka kwa shule ya muziki iliyo Eldoret, Kenya, inaitwa Kigame Music Academy. Unaweza kututafuta kwenye mtandao kama Kigame Music Academy kwenye Facebook, na vile vile unaweza kupata masomo haya kwenye Kigame Media TV hapa kwenye YouTube. Kwa hivyo hivi leo niko na mwanafunzi wangu ambaye anaanza kujifunza jinsi ya kucheza drum set, na naomba ujijulishe. Jina langu ni Yeshua Kigame. Yeshua Kigame ni mwanangu wa kuzaliwa, na vile vile anapenda sana mambo ya kucheza ngoma. Kwa hivyo nitaambatana naye moja kwa moja ili tuweze kukusaidia kama wewe ni mpenda kucheza ngoma ama drum set. Kwa hivyo hivi leo ningependa tuanze kwa kuelewa kwamba drum set ni nini ama ina sehemu gani. Kuna sehemu tofauti tofauti, vyombo tofauti tofauti ambavyo vinaambatanisha drum set. Ndio sababu tunaita set. Set yani ni vitu vingi kwa mara moja. Na drum set ni tuseme chombo cha kujumlisha vitu vingi tu. Tukianza kwa mfano kwa mkono wangu wa kushoto hapa, kuna haya matoazi tunaita hi-hats ama wacheza drums wengi huitwa tu wanaziita hats. Ni kama kofia hii, H-A-T-S, ndio unasikia So hizi ndizo hi-hats. Meshika? Na. Haya. Kisha hapa tuna ngoma hii ambayo tunaiita snare drum. Snare drum manake ukichukua hino, kuna hizi nyuzi hapa chini hivi. Hizi nyuzi ndizo tunaita snares. Kwa hivyo ukitumia, kuna tuseme kama geuza kidogo hivi, waona hii. Hiki kidude hapa ni kama lever ya kuweza kufanya zile nyuzi ziachane na ngoma yenyewe. Ukasikia mlio wake utakuwa ni yani haina kule kukwaruzana. Hakuna kukwaruza kwenye ngoma. Kisha ukiinua hiki hivi, hizi nyuzi zinashika hapa hivi. Ndio sababu tunaita snare drum. So zikiwemo, zikisha shika ngoma unasikia. Sawa. So tunaita hapa hivi. Tunaita snare drum. Na kutumika sana hasa kuleta uhondo katika mziki wowote ule. Wanamziki wengi wanapenda sana snare drum. Haya. Kisha tunakuja kwa hii hapa hivi. Hii tunaita high tom ama tom ya juu. Ambayo yani ina sauti ya juu kidogo. Alafu hino tunaita mid tom. Juu kidogo, chini kidogo. Naomba ni punguze ukali wa snares hapa. Kwa hivyo hii ni tuseme ngoma ya juu. Haya, ya katikati mid tom. Alafu kuna hino hapa ambayo tunaita low tom ama floor tom. Kuna wale wanaita floor tom kwa sababu iko kwenye sakafu. Floor ni sakafu kwa Kiingereza. Kwa hivyo hizo basi ni ngoma. Alafu kuna hii kubwa hii ya kukanyaga bumbu, hino hii. Sasa hii tunaita kick. Kick drum ama kick. Na kuna kitu cha kukanyagia hapa. Unakanyaga kwa mguu, kisha inagonga pale ile ngoma. Haya, alafu kuna toazi lingine hapa ambalo tutaliita ride. Ride, kama mtu kuchukua ride kwenye gari.
Alafu kuna hino hapa, hii kubwa tunaita crash, eh? Crash yani ndio inatoa sauti kubwa sana. Aha. So ukijumlisha hizi zote ni sehemu za drum set. Kisha of course cha muhimu huwezi kusahau hivi vijiti. Ehe, piga wewe hapo. Vijiti. Hasa huwa kuna vijiti vya kupiga vya namna tofauti tofauti. Kuna vijiti utapata kwamba vina zile brush hapa. Hatuna hivyo hapa kwa sasa. Unaweka brush hapa inaitwa brush sticks za kupiga kama ni jazzy ama mziki wa sauti ya pole pole ya kutulia. Ehe. Kwa hivyo hizo ndizo sehemu za drum set. Kwa hivyo ukapata mtu ana bidii ya kuweza kupiga. Karegeshe hizi snares hapa ili zitupe kidogo uhondo. So. Ikiwa mtu anapiga, anatumia ngoma tofauti tofauti, anafanyia combination. Haya, kuna kitu kingine sehemu ya drum set ambayo nafikiri itabidi nisimame ndipo naita kiti cha drum set, kiti cha kupiga ngoma hizi. Kama stuli tu ndogo, unaketia hivi, haina, yani ina mikono ya kando, sio kama armchair, inakuwa haina hizo sehemu, niposa uwe na uhuru, uhuru wa kuweza kuenenda kuzunguka hizi ngoma zote. Kwa hivyo sasa tuanze kwa kujiuliza kwamba ikiwa mtu angependa kujifundisha jinsi ya kucheza drum set ataanzia wapi? Ataanzia wapi? Kitu cha muhimu sana ambacho husumbua watu wengi na unapata kwamba kuna wacheza ngoma wengi tu ila mimi binafsi kuna wengi ambao siwezi kuwaweka hata kwenye bendi yangu. Kwa sababu wanaelewa drum set vizuri na wanacheza kwa kasi na bidii vizuri tu, yani wana skill nzuri ila hawawezi kuweka ile tempo, ile speed ya wimbo. Unapata mtu ameanza pole pole. Unapata anaanza kwenda kasi. Alianza vizuri, unapata akianza kusisimka. Unapata anapeleka waimbaji haraka sana, ama bendi anawatoa kwenye ile pace ya kupiga. Kwa hivyo drama mzuri ni yule ambaye anaweza kuweka ile tempo vizuri kutoka mwanzo mpaka mwisho. Bila kuenda kasi ama pole pole. So ikiwa utapata drama ambaye ana feel ile rhythm ni drama mzuri. Sio drama mzuri, sio yule kwamba anabidii anatokea. Sio kasi yako, ni kwamba drum set ni chombo cha kuweka ile rhythm ikawa iko tight. Kwa hivyo kitu cha kwanza unapoanza kujifunza jinsi ya kucheza drums ni kuanza kufeel ile rhythm. Vile wimbo unavyoenda. Kwa hivyo mimi hupenda kuanzia kutest kama mtu yuko na rhythm ama hana. Kwa hivyo test yetu huanzia hapa kwa vijiti. Na vijiti vyenyewe by the way ni chombo tu kamili kibinafsi. Unaweza kupata nyimbo zinatumia vijiti peke yake. Kwa hivyo nataka tuanze na Yeshua hapa. Tuanze sasa kwa kuweka rhythm. Kwa hivyo nataka tu tuweke tempo nzuri.
Sawa. Sasa ikiwa mtu anaweza kwenda na hiyo tempo na kuiweka sawa sawa, yuko sawa. Nafikiri anaweza kucheza drums. Ila itabidi tu testi sasa zile sehemu zingine za rhythm. Kwa hivyo nitauliza Yeshua ninachofanya na wewe ufanye. Sawa? Haya. Kwa hivyo mimi nitaanza kufanya. Okay, kwa hivyo nataka twende tempo hivi. Tan, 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 tan. Mimi nitaanza. Tan, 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 tan. Ah, sasa wewe utarudia, okay? Tan, hivi. Tan. Hmm, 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 hmm. Sasa ukapata iwe ni mtoto, iwe ni mtu mzima anaweza kurudia jinsi ambavyo nimefanya, basi huyo yuko tayari kupiga drum set. Ikiwa anatatizika na jinsi nilivyofanya, basi hawezi kamwe, hawezi. Na atasumbuka sana. Drum set inabidi kwamba una feel, lazima ufeel ile beat. Kwa hivyo Yeshua tayari amekwisha kupita kile kiwango cha kujifunza drum set. Yako sawa. Kwa hivyo kidogo tuingie katika kitu kingine cha muhimu ambacho ningependa kuonyesha, kidude hiki. Ehe. Kidude hiki tunakiita drum set tuner. Drum set tuner, waona Yeshua. Drum set tuner kinatumika kutune hizi ngoma. Ikiwa mtu ataenda kucheza drum set, lazima ngoma zenyewe ziwe tuned. Na kutune lazima utumie hii drum set tuner. Sasa ni ukiangalia kwenye drum set utaona kwamba kuna hivi vidude. Ona. Hapa kando. Kuna viwili, vinne, sita. Kwa hivyo kuna hivi vitu sita ambavyo huwa vinakaza hii ngozi ama kuilekeza. So ili kutune lazima uchukue hii tuner hivi, unaishika hivi, kisha unaibandika hapa. Tuseme tubandike hapa. Hapa. Ona. Kisha unakaza. Hivi ni kukaza. Na sasa nitachukua kijiti ndiposa niweze kujua na kaza. Iko tu chini kidogo ya mahali ambapo ningependa iwe. Kwa hivyo nitaomba uje unisaidie kukaza. Ndio tu. Sawa. Sasa unakaza lakini haukazi kimoja. Viko sita. Kwa hivyo jinsi utakavyofanya Yeshua, ukikaza hiki, itabidi ukaze hiki ambacho kiko opposite. Hivyo. Haya, ukisha kaza hiki, sasa tuseme utakaza hiki. Ona. Kidogo tu mpaka ufike ile tune ambayo unahitaji. Mimi huwa ninatumia tune fulani kwenye kichwa, ila unaweza tumia tu mwingine. Haya, tumebakisha hapa. Hivi. Na chanuko. Ambo ni kazi hii. Tena kidogo. Hapo sawa. Haya. Kwa hivyo. Tuko na hiyo. Sasa. Nataka. Sasa. Kwa hivyo. Down. Nataka hii iwe down.
kwa hivyo tutaikaza kidogo tu, lete hichi hapa. Kaza kidogo. Haya, tutakaza gani next? Chini. Hapa ya tu. Sasa tukaze na hino. Fanya tuning ya hizi ngoma. Sasa tunaanza ile ambayo tunaita tuning ya hizi hi-hats. Sasa hizi hi-hats huwa zinafunguliwa hivi. Unaweza kutoa kabisa. Ehe, ikabaki hivi. Ehe. Kisha ukairegesha. Na unaiweka tu juu kidogo ya kasoro ziguzani. Kisha unaifunga namna hii. Ili ukipiga inaweza kusikika peke yake. Ama ukikanyaga kama na kwa mguu. Aha. Ama unaachilia kidogo. Haya, na hii unaweza kupiga hapa ama unaweza kupiga hapa kwenye hii sehemu ambayo inakata makengele. Na hata hii inakuwa na sehemu yake hivyo tu. Na hino pia. Kwa hiyo hii milio yote ni ya muhimu sana, ni ya muhimu kabisa, na inabidi kwamba tunapocheza drum set tuzoee hizo sauti. Na ile kubwa sasa ukikanyaga utasikia huo uzito. Aha. Na pia huwa inaweza kuchuniwa mpaka ika sound vingine. Kwa hivyo kwa hii leo ningependa tu tufanye kama testi kidogo ya rhythm. Ningependa tutambue kwamba kujifundisha drum set ni kufanya combination ya hizi ngoma zote. Na kuna exercise ambazo mimi nitakupa, pengine zitaonekana kama ni exercise hazina maana kwa sasa, ila utapata kwamba ukisha zoea utapenda sana. Kwa hivyo ningependa tufanye exercise ya kutumia hizi ngoma nne. Hii, acha ngoma tano. Hii, na kiki. So, kwa kila ngoma tutacheza hivi. Aha. Ona. So, tutafanya. Aha. So, ni exercise ambayo mimi upenda kuanzia nione kwamba kijana ama yule anayejifunza muziki anaweza ama hawezi. Kwa hivyo, tukienda hivi, tunasema tunaenda clockwise. Tukienda hivi, tunaenda anti-clockwise. Kwa hivyo, ningependa tuende hivi. Fanya hivyo ako sawa kuendelea na masomo yangu ya drum set. Kwa hivyo sasa nitaunganisha hivyo hizo ngoma zote, lakini nitaweka na kick kidogo. Thank you.
nitamuita mwanafunzi wangu Yeshua ajaribu tuone kama ataweza ama hawezi. Nitakushikia hizi zako. Naomba tujaribu kwanza bila kick. Tadada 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 tadada. Sasa naomba ukanyage kick. Kanyaga kidogo usikie. Fanya kazi. Tuongeze beat moja. So badala ya kufanya tata, nataka kufanya tata. Okay? Fanya zote nne bila kukosea, okay? 1, 2, 3, go! Okay, shika bindi chino nai, so that viwe vipesi. 1, 2, 3, go! Nakupa mkono wa heshima. Umefanya kazi nzuri. Tutafikia hapo kwa leo. Hadi somo lijalo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, kwa heri na Mungu akubariki.